Wazi wazi jo mtongo wa power jo Freddy. Small brother mazee, no makuruka. Swali tunajiuliza tu ni moja jo. Itakuwaje jo small brother akigrow? Jo story mazee tunataka ku introduce mazee segment mpya leo. Tulikuwa tumeomba God maombi zingine za power sana angalau jo tukubalishie tuvuke border. Finally yo border tumeivuka. Tuna segment mpya jo inajiita Machizi International. Basically ni segment moja ya kushowcase mazee wale wadhi wote wametwaf lakini wako nje ya border. Cheki maneno. Mugu moja ile kitu hawa watu wako nayo ni fitina na unafiki. Kuna kitu kingine? Ni nini ndio mnakosania? Si hawa mafara wanasema ati tunakujaga kasi kama tumelewa. Upuzi mtupu. Kwa hivyo wanadanganya? Kuna boss unachoma picha bana. Wanadanganya. Wewe umeona mtu yote yako mrefu hapa? Ukishua dadi. Ukipata na kupatia vao. Wewe. Hata ukinilenga jana usiku tulikula anti yako sapa. Na zile matumbo nilibakisha leo natengeneza mtura. By the way, Museveni anajua uko huku na manga manga tu ovyo ovyo. Ati, wala isimama hapo kama we ni mwanaume. Guy, boy, please, ni jokes, ni, walai ni jokes, ni ostarudia. Museveni ni nyanyako, eh? Since leo umechokoza ule mbaya. Saru, ayayayaya, walai ya nipembe umetisetu, ayayaya, muda tu unatua kifuwa maze, akieta, walai ni jokes, ni ostarudia. Nini nyamaza, ungefikiria hivyo, sijana ulikula andiyamu. Ostarudia, akieta, eh? Ayayaya, uwe toe di kitu inanimada, jo, inanimada. Speaking of Machizi International, Joyo story ya Botswana imenikatsia jo, imenikatsia mpa. Yani yati Botswana yani umetuwekea sanctions. But boss, hiyo ni kama keferehu ya secondary ama kefigoti secondary kuwekea Alliance High School sanctions. But boss, hiyo ni kama getare marigo ama mehango kuwekea runda sanctions. Siju kama nanielewa mazee. Hiyo ni kama terere kuwekea broccoli sanctions.